sana Kipingu TV Sports News Update. Na klabu ya Yanga katika kombe la mapinduzi jana iliweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili kwa moja dhidi ya JKU ya Zanzibar na kujihakikishia nafasi ya kuingia nusu finali, ambapo imeweza kufikisha pointi 9, wakati Simba usiku wa leo ikijiuliza mbele ya Azam FC ambao ni mabingwa watetezi, na ambapo Simba inatakiwa kushinda, vinginevyo itakuwa imejikia katika mazingira magumu, na wakati huo huo Azam inatakiwa lazima ishinde mchezo wa leo, kwani ikifungwa tu itakuwa imeshaga mashindano yao, kwa sababu katika kundi hilo URA inaongoza kwa pointi 7, Azam FC akiwa na pointi 6, na amebakiza mchezo mmoja tu dhidi ya Simba. Endapo atafungwa atakuwa ndio ameaga mashindano hayo, kwa sababu kundi hilo litakuwa likitoa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili tu. Katika kundi la pili, ambapo Singida United hadi sasa anaongoza akiwa na pointi 9 sambamba na Yanga akiwa na pointi 9, lakini wakitofautiana katika magoli ya kufunga na kufungwa tu. Hivyo wao ndio watakaoamua kwamba nani atakayekuwa kuwa kiongozi wa kundi hilo. Wakati Simba ikiwa huko Zanzibar ikipambana katika kombe la mapinduzi, Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa namba moja wa timu hiyo ya Simba amefunga ndoa na mchumba wake kwa siku nyingi. Tukielekea huko Ulaya, usajili wa Filipo Coutinho unaendelea, ambapo hadi sasa Liverpool imeshakubali ada ya uhamisho ya euro 140 milioni ili mchezaji huyo aweze kuhama kwenda huko katika timu ya FC Barcelona. Wakati huo Liverpool inaendelea kumomonyoka, ambapo mchezaji Emre Can huenda akaondoka katika majira ya joto kwa ada ya uhamisho ambao ni sifuri, yani ataondoka bila malipo yoyote. Wakati huo wa Chelsea yenyewe ikiwa inampigia chapuo kocha wa Atletico Madrid, huyo ni Diego Simeone, ambapo mkataba wa kocha aliyepo Conte utakapomalizika mwisho wa msimu, basi watachana naye na kumchukua Diego Simeone.